kuna jambo ambalo mimi nalisikitisha sana katika taifa letu la Kenya. Na hili hizi habari mimi nataka leo niziongee, manake tumevumilia sisi kama wa Kenya, na imefika mahali sasa na sisi tuongee. Ya kwamba rais wetu ambaye tuliyemchagua wa taifa letu la Kenya, hivi sasa na sisi kama wa Mijikenda tunamdimandi na sisi atuwekee mikutano, kutano la kikabila la wa Mijikenda, ati anenena suki mizichenda, kwa sababu hivi sasa rais amejisahau kwamba yeye ni rais wa nchi ya Kenya, ambayo kikatiba yeye ni symbol of national unity, lakini amejirudisha chini katika kabila ambalo yeye anatoka. Na sisi ambao hatuna marais na rais wetu ni yeye, sisi tutafanya nini? Kwa hivyo we demand you Mr. President, ututuite sisi kama kabila ya wa Mijikenda, uje uongee nasi. Umane kabila lingine uende uongee nalo, na lingine na lingine, kwa sababu umeamua kuifanya nchi ya kikabila ikiongozwa na wewe mwenyewe baada ya kuikeuka katiba. Unatuaddress katika lugha yako ya mama, sisi wengine mpaka tutafute labda watu wetu, labda sijui waliolewa na nani, ndio uulize rais amesemaje. Ndio hivyo kiriama, rais akiongea Mkenya ni awe ana haki ya kumsikia live and direct. Sio tukatafute mkalimani atutafsirie rais wa nchi amesema nini. Tumenyamaza, lakini tuaona rais anaendelea kuzidi na kutumarginalize na kutuweka katika misingi ya kabila zetu. Na hayo maneno ni hatari sana katika nchi hii. Hata kama yeye hawezi kuitwa katika tume ya NCIC, lakini NCIC nafikiri imefika, it's high time you advise the president ya kwamba whatever he's doing is very wrong. Kwa sababu kama tungekuwa na bunge ambalo limeshikamana, tuna kila ground ya kuimpeach president wa nchi yetu ya Kenya.